Maana tulishasema mpira ukikushinda nenda kijijini kalime, mpira ukikushinda nenda kafanya ubamedi. Kama unavyoona wenzetu sasa hivi washatoka kwenye masuala mpira, sasa hivi wamekuwa mabamedi. Asiyefika leo Benjamin Mkapa, mimi Yanga nikifika na pro point 3 pamoja na kombe la Golden Leaf, yani ngao ya jamii. Alafu huyu asiyefika mtoto mtukutu, mtoto mleazo ndio akuavyo, anapigwa fine ya milioni 200. Kwanza leo ngoja, kwanza leo tunakwenda kukutana na timu yenye mabango. Ngoja wewe, ngoja mimi na mabango, ngoja mimi na mabango, ngoja wewe mimi na mabango, naanza kuhesabia tena kutajana majina. Hii inaitwaje? Hii inaitwaje? Angalia hiyo, si beti wewe. Bite beti unaongeza wewe. Angalia hii bite, hii ambaruti, hii dida Mudi Kola, Mo Foundation na msingi. Mambo vipi? Bwana shwari kabisa. Mdau huyu hapa. Bwana mambo vipi? Huyu hapa. Bwana unaingia na rekodi nzuri kabisa. Sisi bwana ni wakali wa hizi kazi. Na ndio maana tulishasema mpira ukikushinda nenda kijijini kalime, mpira ukikushinda nenda kafanya ubamedi. Kama unavyoona wenzetu sasa hivi washatoka kwenye masuala mpira, sasa hivi wamekuwa mabamedi. Angalia kile kijolo chao cha msimu huu, wanatangaza bia huko sasa hivi. Kwa hiyo wenzetu mpira ushashinda, wamekuwa mabamedi. Haiwezekani nchi hii tuishi kama Kambale, baba ndevu, mtoto ndevu, mjukuu ndevu. Haiwezekani. Lazima kila mmoja ajulikane, mkubwa yuko wapi, mdogo yuko wapi. Huyu leo kaingia kwenye mfumo. Unajua nimembutua mara 5 mfululizo mara 5 Sasa unaambia kule shuleni kule unatoka form 1 mpaka form 5. Ili uweze kumaliza nitakuwa ufike form 6. Sasa nitakuwa leo nimalizie ile darasa moja lililobaki. Form 6. Na hamu kweli yani. Na wauliza watoto mmoja kwamba jana hawajazuilia kufanya mazoezi. Jana wamefanya mazoezi. Jana hajafanya mazoezi. Jana amefanya hajafanya. Maana kwenye msimu uliopita ule ile mechi ambayo tulisemaga tucheze, waligomaga kuja uwanjani akasema amezuiliwa kufanya mazoezi. Vipi jana amezuiliwa ama hajafanya? Unajua haya matoto haya sio tunawazuiaga kufanya mazoezi. Hayafuati protocol wenyewe anaita. Yanakuja kiolelela uwanja wa baba yake huu. Toa taarifa kwa bodi ya ligi, toa taarifa kwa mwenyeji wa mchezo, toa taarifa kwa meneja wa uwanja. Unakuja kama unataka kwenda kienyeji kwa uwanja babako, naenda Bunju kule. Alafu unatoa taarifa kwanza, ndio meneja anafungulia uwanja. Utaratibu. Utaratibu, fuata taratibu, vigezo na masharti kuzingatiwa. Jana nani kamzuia? Na ndio maana tuliwaambia kuelekea sio dabi. Na nyinyi waandishi wa habari leo msiseme dabi. Mimi sina dabi hapa. Mimi nakwenda kucheza na kibonde wangu Mwembe wa Uene. Leo tarehe kutikisa yale maembe tena. Hawachomoki leo kaka, hawachomoki. Wamesema wapo tayari kuwapa hicho kichwa. Kwanza hicho kichwa ambacho wanakitamka wao mpaka saa 1 usiku tutakuwa nawaambia hicho kichwa mlichokitega vipi baba, mpaka saa 12 kama na nusu. Ukimwona mtoto wa Mudi yupo kwenye majukwaa huko, labda huyo mtu wa jeza Golden Leaf, lakini mpira tunaanza 11 mpaka saa 1 ndio maisha. Na piga takwimu saa 12 na nusu, bado kama robo saa ama nusu saa mpira kuisha. Kwenye majukwaa kwao kule utakuta kweupe. Wao wanajua kabisa kiangaza anachokwenda kudondoshewa leo. Hatupoi kipigo anachokwenda kumdondoshea leo. Sasa alipeleka barua TF hapa kamgomea kule. Alafu asio mpenda ndo achezesha mechi leo. Unamjua huyo? Asio kwa naomba mbamba, hataki kununuliwa pesa kwenye Mpesa la giga ndani ya nyumba. Mpaka sasa anatamani kupeleka barua pili TFF. Lakini wamekutana na bodi ya ligi pamoja na kakangu Karia, kakunja uso angita. Na juzi kakangu Karia nimpongeze, katoa taarifa tena na msisitizo. Asiyefika leo Benjamin Mkapa, mimi Yanga nikifika na pro point 3 pamoja na kombe la Golden Leaf, yani ngao ya jamii. Alafu huyu asiyefika mtoto mtukutu, mtoto mleazo ndio akuavyo, anapigwa fine ya milioni 200 na anashushwa daraja. Hiyo tayari wanayo. Kwa hiyo kasema aje. Kwa atake asitake lazima aje. Ukitaka kujua kabisa si tuko bora, angalia nyoyo wenyewe, si jana si juzi kafu ameposti kule. Tayari washakula lungu la kafu kule. Bilioni 800 nitakuwa wasilipe kule. Na amefungiwa kuingia uwanjani. Matoto matukutu mazee kungoa viti. Sasa leo hala. Leo nimeongea na makamanda wote wa mkoa wa Dar es Salaam kupitia kamanda wa mkoa wa Dar es Salaam Masilo. Nimemwambia leo tuletee defender za kutosha. Ukingoa kiti kakugonga pakome, unangoa kiti. Why? Leo wanaishia wote jela. Na vile vitu unaviona viti hivi. Na ndio maana safari hii meneja wa uwanja kaamua kuwekea vile viti vya bendera ya nchi. Unajua kwa nini kawekea bendera ya nchi? Kwamba utakapokingoa kile kiti unapewa kesi ya kuchana bendera ya nchi, unapewa kesi ya hujumu uchumi. Kwa leo hao wanaishia jela wote ndani. Baba leo tuko vizuri kaka. Anakula ngapi leo? Leo baba nimemisi 5. 5 kaka. Unajua leo nampiga mapigo ya, unajua kumbe kipigo nilichomdondoshia mara 5 hii
kumbe nilikuwa namnywesha mtoto uji na mbembeleza. Unajua ndio maana hata watoto wa miaka hii wanakuwa wanenepe. Unajua unamnywesha mtoto uji kwa kumbembeleza, unamnywesha na kijiko. Nywesha kizamani. Sasa leo unakwenda kumnywesha kizamani. Unakumbuka watoto zamani tulikuwa tunanyweshaje? Unamkamata pua hivi. Alafu unaweka mkipua. Alafu unamwambia chagua, kunywa uji na kufa bora nini? Lazima kunywa uji. Mtoto wa Mudi ni mkali. Wanasema kama kikosi chenyewe ndio kile kilichocheza juzi kapata goli moja. Basi shughuli mnayo. Kaka, unajua kuna kwenye matamasha yale, kuna mmoja alikuwa na send off. Alafu kuna mmoja kaandaa shela la kwenda kumvisha mtu. Yeye alikuwa na send off, mimi nimeshona shela, sio hivyo? Ukiangalia kwenye michezo ile, kuna mmoja alimpa pesa kwenye angalia Gor Mahia wale. Walipewa pesa kwenye Mpesa akacheza chini ya kiwango. Sasa kama mtu anapewa pesa chini ya kiwango, na ndio maana ukiangalia Gor Mahia uchezaji wao, walikuwa wanatoka nyuma huku kwao, wanashambulia vizuri tu. Wakifika kwenye penalty area, mwanangu anaangua nazi. Wakikumbuka pesa tu wanaangua nazi. Sasa leo nakwenda kukutana na kulungwa tusianunuliwe kwa tuenye pesa zetu. Wewe unafikiri kwa bilioni 200 tuloiweka pale bilioni 100 ile. Yaani Manchester mwenyewe haoni ndani, Barcelona haoni ndani. Yaani mwanzo Manchester ingi. Kaka, bilioni 100. Bilioni 100 nitafutia katika ukanda huu wa Afrika. Na bara lote la Afrika. Nani kaweka pesa? Nani kaweka pesa nyingi? Nani kaweka pesa? Ngoja. Wanasema zile ni tathmini tu. Unasemaje? Tathmini. Wewe ukisema tathmini kwenye tofali la ubingwa, wanachama kama wanachama tulichanga shilingi ngapi? Wewe ukisema kama nani? Tulichanga bilioni 200. Uongo. Wanachama kama wanachama tulichanga shilingi ngapi? Bilioni 200. Kuna mchezaji alikuwa anataka aondoke. Yule pale nimembakiza tofali la ubingwa. Kuna mchezaji alikuwa anataka wewe ujui striker nao utakiwa na Manchester Mzize. Wewe ngoja. Mzize zimekuja Manchester. Wewe shahidi. Ofa za Mzize zimekuja ngapi hapa na zimekataliwa hapa? Tusende bali. Yule wa mwisho alifika bilioni ngapi? Mtoto mnamfungia riski yule analalamika. Ngoja. Kupitia ukurasa wake yeye mwenyewe kwa hiari yake. Alisema ninayepata mafanikio ni mimi. Kwa nini mnang'anikia niende nje? Kama anakula hasara ni mimi. Kwanza anasema alivyotoka kwetu Iringa mpaka anafika kwenye klabu ya Yanga amepiga hatua ndefu sana. Yaani kama ni bomu umepiga hapa na Mtwara. Kwa hiyo haya matoto inavyoonekana yanamuogopa Mzize. Kwa hiyo yule kabaki ataendelea kuwepo. Kuna mtu alimvishaga jeza Pakome. Kwa hiyo wewe tulia kaka. Nikwambia kitu. Unajua unaona wanapopiga kelele. Mechi zote ulizokuja. Upigaji kelele hivi. Lakini baada ya mpira kuisha yanasanuka yote anaanza kunaumu Mangungu. Na leo marufuku kumtaja Mangungu. Unajua siku zote unaona wanavyoongea hawa. Yaani siku zote hata ukienda hospitalini ukimkuta mgonjwa anaongea sana na kurusharusha miguu na mikono, huyo ana dalili zote za kufa. Yaani simu yote waloongea ikifika saa moja hawapo. Kwa hiyo wewe nitafute saa moja. Kwa hiyo saa moja ndio anatoka anasema wao mpira haramu. Kwanza leo tunakwenda kukutana na timu yenye mabango. Ngoja. Mimi na mabango. Mimi na mabango. Naanza kuhesabia. Tena kutajana majina. Hii inaitwaje? Angalia. Hiyo si beti wewe. Bite. Beti unaongeza wewe. Angalia hii bite. Hii ambaruti. Hii dida. Mudi Kola, Mo Foundation na msingi. Wanatangaza kombe wamekuwa Mzee Topolo. Nakuza swali moja. Mimi hapa. Swali moja. Mtu wa Yanga wote nimuulize, muulize. Mtu wa Yanga